nakuhitaji Bwana wangu, mimi niko wazi, unisikilize. Kama utapita njia hii. Mpendo wangu msikilizaji, mimi hapa ni Anyimike Mwakalasia, mchungaji wa kanisa la Pentecost Church of God in Tanzania, pia mwangalizi wa kanisa hili kitaifa. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Nadhani utakumbuka wakati uliopita nimekuwa nimekuletea ujumbe wa unyakuo wa kanisa. Tunaendelea na sehemu ya pili. Angalia ule wa kwanza ulikuwa na A na B. Sasa ulikuwa sehemu ya kwanza lakini ulikuwa na A na B. Nakuletea sehemu ya pili pia ina A na B. Naomba ufuatane nami. Pia napenda nikukumbushe maneno haya katika Biblia. Kuna maneno haya wateule ama watakatifu. Maneno haya yanahusu makundi maalumu matatu. Naomba hapa unisikilize, usichanganye Biblia. Maneno haya yanahusisha makundi maalumu matatu. Yanahusisha, wakati mwingine yanaposema wateule ama watakatifu, yanazungumzia upande wa wana wa Israeli tu ama taifa la Israeli tu. Na upande mwingine yanapozungumza habari za wateule ama watakatifu, yanazungumza wateule na watakatifu waliookoka duniani kote bila kujali kwamba ni Wayahudi ama ni watu wa mataifa. Na wakati mwingine yanapozungumzia habari za wateule na watakatifu, yanazungumzia watakaookoka baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo naomba usichanganye maneno haya. Na muda hautoshi kukuchambulia Biblia yote kwa kuwa na kwa kwenye chombo cha habari. Na hasa mfano ukisoma kile kitabu cha Mathayo kimebeba ujumbe kwa makundi hayo matatu, usikichanganye. Na kuna sehemu kinazungumza kuhusu taifa la Israeli tu, na utagundua kwamba anagusia hata mazingira ya Israeli. Kwa mfano anasema kipindi cha baridi. Ni kweli nchi ya Israeli kwa asili ni nchi ya baridi. Kwa hiyo hapa nazungumza kuhusu taifa la Israeli tu. Na hiyo hiyo sura ya 24 inazungumzia pia kuhusu kanisa la Mungu liliopo sasa hivi duniani. Na katika sura hiyo hiyo inazungumzia wale ambao watabaki baada ya unyakuo wa kanisa. Na pia nataka nikukumbushe neno hili katika Biblia. Ukisoma katika hiyo Mathayo 24 mstari wa 21, anasema kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea wala haitatokea, lakini itatokea na haitatokea tena. Ni hivi, anasema haijawahi kutokea na haitatokea, itatokea na haitatokea tena. Nataka uelewe hivi kwamba tangia kuumbwa kwa dunia ama kwa mwanadamu, naam, vizazi mbalimbali vimepitia dhiki ya aina yake ama mateso ya aina yake, vimekutana na utawala wenye kukandamiza ama anasema dikteta. Wameuawa watu wengi sana katika farume hizo, na wamekutana na mateso mengi sana katika historia ya kuumbwa kwa binadamu. Yamekuwepo chini ya jua mateso kutoka kwa wafalme wakatili, magonjwa, vita, njaa, matetemeko, mafuriko, mambo mengi yametokea ya kutisha. Na mpaka sasa hivi napongea na wewe, kuna ugonjwa wa ajabu ambao haukutarajiwa kwamba utatokea.
Lakini Mungu ashukuliwe ambaye anasema na watu wake kwa njia ya ajabu sana. Mpendo wangu nataka nikuambie, hatufanani. Hatufanani. Kuna watu wana siri za ajabu sana, wanakosa mahali pa kusemea. Ni kweli kumekuwa na magonjwa ya kila namna, kumekuwa na njaa, kumekuwa na vita. Yani hali ambayo inafanya moyo wa mtu usitulie. Nakumbuka siku moja kabla ya ugonjwa wa corona, niliona maajabu sana. Niliona watu wawili wanapigana. Wakati wanapigana, moto ulikuwa unalipuka kana kwamba mtu amemwagia petroli. Nikashangaa ule moto unaruka kwenda kwenye majengo ya aina mbili. Kulikuwa na majengo yaliyoezekwa kwa bati, kulikuwa na majengo yaliyoezekwa kwa nyasi. Cha ajabu ni kwamba ule moto haukuchagua ya bati ama ya nyasi. Uliluka na kushika nyumba zote za nyasi na bati. Ikaonekana watu wote wamechanganyikiwa. Walioko kwenye nyumba za bati walichanganyikiwa, kwenye nyumba za nyasi walichanganyikiwa. Nilishangaa sana. Nikaanza kuuliza maana yake nini. Akasema hivi, zile nyumba za bati zinawakilisha mataifa matajiri yaliyofanikiwa kiuchumi duniani na hata kijeshi pia. Zile nyumba za nyasi zinawakilisha mataifa maskini duniani. Akasema hivi, matukio yanayotukia sasa hivi chini ya jua, nyuma yake kuna roho ambazo huwa zinasababisha. Akasema kuna roho ambazo zinasababisha. Akasema hivi, hakuna taifa duniani ambalo halina kilio ama halina hofu. Akasema hivi, kama hakuna vita basi kuna njaa, kama hakuna njaa kuna mafuriko, kama hakuna mafuriko basi kuna ukame. Kuna namna ambayo wanalia nayo. Akasema hiyo hali si hali ya kawaida, ni kwamba kuna ujumbe nyuma yake. Ni kama taarifa kwamba dunia iko ukingoni, dunia iko mwishoni. Hayo yamebeba ujumbe, kama vile ambavyo Nuhu aliona wingu, na lile wingu lilikuwa na ujumbe kwamba kuna shamba linaenda kutokea kwenye kizazi chake. Na kweli, lakini watu wa kawaida hakuelewa. Kwa hiyo akasema mambo haya yanayotokea duniani, kila mahali wana hofu, wana mashaka, wanalia. Akasema ni ujumbe kamili kwamba dunia iko ukingoni. Naam, naam, kinachotarajiwa sasa hivi ni kwamba ni ule unyakuo wa kanisa. Baada ya unyakuo sasa, pendo wangu, ninaomba ufuatane nami. Ni kwamba mambo yote haya yanayotokea sasa hivi, ama yaliyotokea, magonjwa, vita, maafa, njaa, ni kimvuri cha mambo yanayokuja mbele. Ni kimvuri cha mambo yanayokuja mbele, kwamba kuna mateso yametokea, hayatalingana na mateso yanayokuja mbele. Shida na adha za kila namna, au mateso yaliyowahi kutokea wakati wote, ama yanayotokea, ama magonjwa, ni kimvuri cha mambo yaliyoko mbele. Kwa lugha nyingine, hakuna mtu aliyekutana na dhiki kuu ama mateso makuu. Na ukisoma Biblia utakutana na maneno pia haya matatu: kuna dhiki kuu, kuna saa ya kujaribiwa, ama tabu ya Yakobo. Utakutana na maneno haya kama unasoma Biblia. Haya maneno matatu haya yanahusu tukio ambalo halijawahi kutukia tangia kuumbwa kwa ulimwengu, na halitatukia tena. Lakini ambacho kimezuia hili tukio ni kanisa kuwepo kwake. Lakini mara baada ya kuondoka, kitakuja kitu halisi. Kwa hiyo kama kuna majaribu, kama kuna mateso, kama kuna njaa, kama kuna magonjwa, ni kimvuri tu cha mambo yajayo. Ninadhani kila mtu anajua sasa hivi
kwamba kuna ugonjwa ambao umeitikisa dunia. Kila mahala pametikisika. Na hasa mahali ambako hatukutegemea ni inchi za wenzetu ambazo wametangulia kuendelea, wako juu kiuchumi, wako juu kijeshi, nako kumetikiswa na mpaka ikuru zimetikiswa. Ugonjwa wa corona haukutegemewa. Kwa lugha rahisi ilistahili Afrika, kwa sababu wenzetu wako mbali sana kimaendeleo, lakini ndiko wamepegwa. Ninaamini kabisa waliofika inchi za nje watakubaliana na mimi kabisa uzuri ambao uko kwa wenzetu. Mimi nimekufika nchi moja na nikazungushwa kidogo, sikukutana na mende wala inzi wala vumbi, na kwenye hoteli hakuna neti. Nikasema huku ndiko dunia kwa kuishi mwanadamu. Afrika ni kama hifadhi ya wanyama tu. Lakini ndiko wamepigwa na magonjwa mazito sana haya, wamechanganyikiwa sana, na ndio wa kwanza kuvaa barakoa. Naam, kwa lugha nyingine sasa, kuvaa barakoa ni ishara ya kuogopa kufa, kwamba watu hawataki kufa. Hata wazee wanaogopa kufa, unakuta hata wazee wanavaa barakoa. Ni ishara kwamba wanaogopa kufa. Tuna wazee wetu walituongoza vizuri, tulipenda waende kutuongoza, wakasitafu. Japo tuliwapenda, walisitafu, lakini kuishi hawataki kusitafu, na ndio maana wanashinda na barakoa, manake wanaogopa kifo. Wanaogopa kifo, wanataka kuishi. Sasa mpenda wangu msikizaji, nataka nikwambie hivi, mambo yanayotokea ama yaliyotokea ni kimvuri cha mambo yajayo. Baada ya kanisa kunyakuliwa, kitakuja kitu halisi. Ningependa nikusomee kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9, na hasa ukianzia sile sura kuanzia ya 5 kwenda mbele, kile kilichokuwa kimetabiliwa ama kitu halisi ambacho kilitanguliwa na kimvuri. Nimesema mateso ya aina yoyote ni kimvuri tu cha mambo yajayo. Sasa sura ile ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9, naomba ufuatane pamoja nami. Kama unaweza kusoma nitashukuru sana. Ufunuo sura ile ya 9 mstari wa kwanza pale, nitaomba tusome pamoja. Biblia inasema hivi: malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya inchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya inchi, wakapewa nguvu kama nguvu alionayo nge wa inchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya inchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu yoyote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali watezwe miezi mitano. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi walioka tayari kwa vita. Na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu. Na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dilii kifuani kama dilii ya chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi wakienda kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge, na miiba na nguvu yao ya kuadhuru wanadamu miezi mitano ilikuwa katika mkia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malkia wa kuzimu, jina lake Kebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina la Apollyon.
Mpendwa msikilizaji wangu, haya matukio ambayo Yohana alifunuliwa ni hali halisi. Kwa lugha nyingine, ndicho kitu kamili kinakamilisha kile kimvuri. Kama kuna mtu amekutana na mateso katika maisha yake, basi kilikuwa ni kimvuri, sasa hiki ni kitu halisi. Haya kwa lugha nyingine ni mapepo ambayo yamefungiwa kuzimu mpaka sasa. Lakini mara baada ya kanisa kunyakuliwa, haya mapepo yataamuliwa na Mungu. Mimi kwa lugha nyingine naitwa mbwa mapepo, kwa sababu yana sifa kama ya mbwa, kwa sababu yatapewa amri kumtesa mwanadamu miezi mitano. Na Biblia inasema hivi, kuuma kwake kuna fanana ama kutafanana na kuumwa na nge. Wengine nikisema nge hawezi kuelewa. Kwa mimi ambaye nimewahi kuumwa na nge, nasema afadhali uumwe na nyuki kuliko kuumwa na nge. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba lugha ya kueleza haitoshelezi. Kumbuka haya ni mapepo yatafunguliwa kutoka kuzimu mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Anasema hivi, Mungu atayaamuru yawateze miezi sita. Kama unasema umekutana na mateso unatania, yanakuja, umekutana na kimvuri cha mateso. Lakini haya mapepo yataamuliwa kumteza mwanadamu miezi mitano. Nataka upime mtu wa Mungu, na ya meno yake ni kama meno ya simba. Nadhani kila mtu anamfahamu simba alivyo. Meno yake ni kama ya simba, yanauma mwanadamu miezi mitano. Biblia inasema hivi, watatafuta kifo kitawakimbia, watatamani sana kufa hawatakufa. Kwa lugha nyingine, hawatavaa barakoa tena, hawatatafuta kinga tena, watatafuta mauti, watatafuta wafe, lakini hawatakufa. Kwa kuwa Mungu ndiye mwenye mamlaka juu ya kifo, atakiamuru kifo kisichukue mtu yoyote. Kifo kitaogopa kuchukua mtu yoyote mpaka mwanadamu anatandikwa miezi mitano. Hebu fikiria, kuanzia asubuhi Januari mtu anaumwa na haya mapepo. Jamani, hebu fikiria hapo akina dada. Je, kuna hali ya kwenda saruni tena? Kuna hali ya kujiremba tena? Kuna kufanya biashara tena? Angalia dunia kwamba itakuwa imevurugwa. Imevurugwa, hatuna kazi ya kufanya. Bali ni kuomboleza miezi mitano unaumwa na hayo mapepo, na meno yake kama ya simba, unakimbia, unafuatwa, yanakuuma, unajificha, haitawezekana kujificha. Kumbuka sema yatakuwa na mabawa, yanaruka umbo kama farasi. Hayo yatatokea mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo mateso ambayo watu wa Mungu ama watu wanakutana nayo ni kimvuri tu yako yenyewe, ambayo Mungu atayaamuru kama fimbo, kama fimbo, kwa sababu ya kiburi cha dunia kupenda dhambi. Atayaamuru kama fimbo miezi mitano, yanauma mwanadamu kama kuumwa na nge ama na nyuki, lakini afadhali ya nyuki kuliko nge. Miezi mitano mtu anaumwa na hayo mapepo, unakimbilia kushoto, kamata. Unaenda wapi? Kamata. Unaenda porini? Kamata. Kila mahala yatakukamata tu, hapatakuwa na mahali pa kujificha. Na hao wote sasa watakaoshughulikiwa na haya mapepo ni kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa, watu wengi sana watachukua, watapokea chapa ya mpinga Kristo 666. Penda msikizaji, kuna watu hawaelewi, kuna watu wanacheza, wanasema namba ya mpinga Kristo ipo, inafanya kazi. Mpinga Kristo anafanya. Unatania, hujaona. Labda unasoma maandiko na kukisia tu, lakini hujaona. Iko hivi, utawala
wampinga Kristo ama mnyama, hawezi kuinuka wakati kanisa lipo. Uelewe hicho kitu, uelewe hicho kitu. Hawezi kuinuka wakati kanisa lipo. Kanisa lina agano, limepewa agano juu ya shetani na majeshi yake. Ukisoma ile Wathesalonike wa pili, nikurudishe kule nyuma, Wathesalonike wa pili 2 msari wa 7 na kuendelea, inasema wazi yuko azuiaye sasa. Anasema ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye. Manake nini? Manake utendaji wa shetani upo, lakini hauna nguvu kwa kuwa yupo anayezuia. Anayezuia ni nani? Ukisoma sasa katika Luka 10 mstari 19 anasema nimeapa mamlaka juu ya shetani na nguvu zake zote, wala hakuna cha kuadhuru. Ukitaka kupata uhakika